Hujambo mtazamaji wa Matia TV, karibu katika habari mbalimbali kutoka Matia TV. Na sasa tukiangazia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambapo sasa hivi nchi ya Tanzania ipo katika mchakato wa kuweza kutafuta wabunge ambao wataweza kuwakilisha vyama vyao. Na sasa kura za maoni zinapigwa nchi nzima kwa ajili ya kuweza kuteua mmoja wa wabunge ambao wataweza kuwakilisha jimbo husika. Na sasa tukielekea katika kura za maoni ambazo zimeshaweza kupigwa na wapiga kura kwa ajili ya kuweza kumteua mmoja mwakilishi wa jimbo la Kawe, ambapo Askofu Gwajima ameshikia nafasi ya tatu, lakini Mashinji amepata kura mbili tu. Katika matokeo hayo wapo watiania ambao wengi walikuwa wanasubiria matokeo yao, mfano msanii wa Bongo Movie Mwijaku akiangukia pua, na aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji akipata kura mbili. Nafasi ya kwanza katika kura za maoni kwa ajili ya kuweza kuwakilisha jimbo la Kawe kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Nafasi ya kwanza imechukuliwa na Furaha Dominic Jacobo ambaye amepata kura za maoni 101, hivyo akiwa katika nafasi ya kwanza kuteuliwa kuwa mwakilishi wa jimbo hilo kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Nafasi ya pili imechukuliwa na Angela Chazi Kiziga ambaye amepata kura 85. Nafasi ya tatu imechukuliwa na Mchungaji Josephat Gwajima ambaye amepata kura 79. Nafasi ya nne imechukuliwa na Benjamin Sita ambaye amepata kura 61. Lakini nafasi ya tano imechukuliwa na Kipi Walioba ambaye amepata kura 3. Na bila kusahau kuwa Mashinji amepata kura 2 tu katika kinyang'anyo hicho kwa ajili ya kuweza kupata kura za maoni kwa ajili ya kuweza kuwakilisha jimbo hilo la Kawe kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mtazamaji wa Matia TV, na hizo ndizo kura za maoni ambazo zimepigwa kwa ajili ya kuweza kumchagua mtu mmoja ambaye atakuwa mwakilishi wa jimbo la Kawe kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ni kusii tu kuendelea kuitazama Matia TV kwa habari mbalimbali ambazo huwa tunakuletea kila siku. Mimi ni John Heka. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kukomenti video zetu. Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.